Na juu saa mimi most of the time nikiwa pale kwa plot, anasema eh, hey, Msee Omani umeingia? Ndio nimeingia. Ni kitu kama hiyo yani. Nitaka tu demu mwenye yani ametulia, yani tusumbua, yani si wa kusumbua. Alafu Akue support wa hii team. Yani nikiingia kijani hivi tunaongea nikikaa hivi na anakaa hapa tunaanza kuzungumzia mambo ya kuza maji asiongee mambo mengine yani tunakaa tunaanza kuongea kiasi naongea maisha mambo ya maisha ni nini hivyo lakini kama upelekana na hii team tuwezi pelekana. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze, tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani. So guys, leo maze nimejionewa pana jamaa wangu hapa wa alinbox maze. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado. Tukaamua tupige na story, tuone venye kuna kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje? Apo. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina unaitwa Moses. Unaitwa Moses. Moses ule wa Bible ama Moses mgani? Ah, Moses moja tu. Wewe ni Moses. Sasa Moses, uko na miaka ngapi? Niko na 26 years. Uko na 26 years. Umetoka wapi? Mimi nimetoka Kakamega lakini nakaudhiru. Salamia watu bwana lugha ya nyumbani bwana. Amuche. Muche. Muche. Hey. Sasa bro, hebu angalia pale kwa kamera. Ambia wase, mbono li ni inbox? Ah, mimi ni inbox. Yutu mse, juhuku mbuku, huku kando kando, soko ikaliki. Nimeona tu ni kuje kwa soko hapa hivi, ya kalao nipata connection ya hapa hivi. Ndiyo ni mamua kuja hapa, nione kanda pata connection ya umse. Sasa nisikie kanda pata hapa demu, ama ni aje. Ama ni ngoje, lakini nikoshua ndapata demu. So bro, uko single unataka mtu? Niko single nataka demu. Ebu angalia pale kwa kamera, ambia wamesema hivi, umekuwa single for how long? Wezi sema umekuwa single for how long, lakini wezi sema umekaa muda kwa muda sana, lakini ngawa miezi mbili tatu hivi. Wezi hakuna jamaa za kosa demu. Hakuna jamaa anaweza kosa demu. Sasa wewe unasema hakuna jamaa anaweza kosa demu, si ndio? Na si wewe hauna ama uko naye? Sasa yani unaendanga hivi na kosana naye anaishia alafu narudi tusogo bado. Sasa wewe mwenye mlikosana naye, mlikosana maybe lini? Kama miezi tatu imeisha. Sasa nimekakaa hizi mbili nimeona nimekakaa mbili hizi nikaona waje nirudi soko tena nione kama ndapata nguo tena. Utapata nguo, acha kuita watu nguo bwana. Kuja smart yani kuliko hizo zingine na uone kama utakaa nayo for permanent yani. But usiwaite watu nguo. Hiyo nakataa bwana. Sasa bro, umesema umekaa maybe nini? Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wase, in your last relationship ni nini ilifanyika maybe ndio ukipata mtu as repeat the same mistake. Kwa relation yangu ya last, unajua saa mimi Msee, mimi ufanye indira and exterior design. So ninaendanga, napatanga kaa job, naenda kaa nje kaa 2 months, 1 month. Sasa huo demu ikawa, anaona kama mimi namcheza, najaribu kumwambia mimi nimeenda kutafuta job. Haisa anafikiria nimeenda shughuli zangu, nimeenda sijui kuwa na mademu, sijui kwa nyumba ingine huko nje. Nikaona yeye tutapelekana na nikaamua tu, weishia, natafuta demu mwenye tutahea at least. Tutaingiana na yeye, tuta vibe na yeye, atakuwa anangojea kama nikirudi tutapelekana na yeye. So maybe unajua mtu hawezi kususpect bure ama ulikuwa una cheat, sema tu ukweli. Hapana, si kucheat. Juu sasa mimi most of the time ni hata sometimes niendanga job usiku na mchana. Alafu nikiwa kejani nashindana nikiwa kejani stoki. Sasa mimi ni suspect that nimeshinda nimeenda kuzurura natafuta mademu. Hiyo ni ngori kwangu. Na yeye sasa ulikuwa umemwama, mlikuwa tu na date. Tulikuwa tu na date. Venye nilimtumianga Ferrari akatoka kwao akakuja huku. Sasa nikaona atupelekani tu nikamwambia wewe ishia. Nikamwambia fair nikamwambia wewe ishia. Alikuwa wapi? Alikuwa anatoka tu huko Viga. Kitu kaa hiyo yani. So alikuja mlikuwa mnakaa na era Nairobi Udhiru. Nikuwa na stay na yeye. But ulikuwa unakaa na mlikaa kwa muda upi? Tulikuwa tumemaliza karibu na yeye kama mwaka moja hivi. Mwaka moja unasema huku mwoa? Yaani ni ile alikuwa anaishi kwa sister kwa bro yake. Lakini ni ile akuja akienda tukipimana. So sometimes anaweza kaa kama wiki mbili ama mwezi hivyo hivyo tukipimana. Siku nyingine nikamwambia akuja akae kijani. Jumika jaya yangu inakuwa na kila kitu.
namwachia pesa ya kufanya 1 2 3 pale kwa nyumba. Nampa hadi nimembaya phone, nimemwachia bundles pale atusumbana, kisha kila kitu iko sawa. Sawa. Kuna kitu anashinda grandrada pale nje, anataka ati sina bundles, waje niende pale mtaa nione kama msee anaweza nisumbua pale anisimamisha nini anipe. Mimi na nikitoka kijani na acha kaa nimekuachia kila kitu. Sasa unajua yeye anasema wewe ulikuwa unakaa kama una cheat. Hai, ukienda kazi maybe unajua mtu hawezi tu amka asubuhi, because obviously mtu akaenda kazi, mtu ameenda kazi na mtu ameenda shughuli zingine, lazima tu kuna katofauti. Sasa maybe wewe kuna dalili, maybe aliona ama alikupigia simu kama ushiki ama ulikuwa pahali. Sasa challenge mimi sisi tunakuwa nazo. Job yetu inakuwa siku hizi kuna mademu. Sasa niko na dem fulani hapa tunafanya naye job pia yeye. Sasa ndo anakuja. Ni kumoto guys, subscribe. Hapo sasa ndo nataka hapo. Juu mdanya mtu hawezi tu sema, mtu hawezi tu kuja sema tu ati ameenda kazi alafu akasirika. Sasa tupe hiyo story ya huyo dem. Ndio tuone sasa. Sasa ikawa huyo dem anashindaa akiniulizia job ni nini. Unajua sometimes mimi uko na pesa, so anashindaa akiniulizia kazi ni mconnect ni nini. Sasa za zingine unajua tulikuwa tumefika tu an extend mpaka ananiita my dear ni nini. Nadi amai kuja huyo dem kijani kama introduce hapo kwa huyo mrembo wangu, nikamwambia huyu ni dem afanya naye job. Hivyo tu pia anatoka tu huko home yani. Sasa hiyo ndio ileta hizo issue. Sasa huyo dem nikaona tunasumbana naye. So alikuwa anakuita my dear. Wewe demo ni tu yani tumezoana naye hivyo yani. Sasa mimi namuita my dear ni nini hivyo tu. Yaani tu ile kiubest yani. Unaweza kukutana tu na mtu kibaya, unaweza ita tu yani ka sister yako my dear ni nini hivyo. Si unaona hata wasio wanapiga masao boost ni saa kitu kaa hiyo yani. Guys, mimi nakusikiza nakusikiza but si atina judge. Sasa unajua kuna by the kuna mademu so wanakuanga na wivu. Obviously ukianza kuita mtu mwenye mko related na wewe mwenye unaita my idea ama mko related. Ukikuwa kwa related anatoka yani huko nyumbani demo kutoka huko home. Sema tu kweli, funguka tu roho. Mshaikuwa ina situation na wewe demo unasema? Hapana, mimi hadi najua boyfriend yake huyo demo. Hatuna relation na yeye, lakini yeye tunakuwa tumezoana hivi, hata chali yake anajua tunafanya job na yeye hivyo kitu kayo yani. So yeye aliona hivyo ndio akajudge ati uko na react, alikuwa afuatilia vile tuna chat. Hivyo hivyo akaanza ku react, mimi nikaona hata sasa nimejaribu kumuelezea na ni kitu anajua. Sitaki kukua na headache kwa kichwa, acha tu yeye afanye shughuli zake asonge. Mimi niamue nikakaa kiasi nione kama ndarudi soko. Na sasa nimerudi soko tena. Sasa hapo ndapata msee. Guys, mzee mnasikia venye jina Moses. Guys, mzee mnasikia venye Moses anasema ni kama kulikuwa na kaishu kidogo penye nini. Sasa nikuulize, ukipata mtu mwingine, unajua by the madems, hata wewe utusikie, umekuja na jamaa ama demu yako amekuja na jamaa, jamaa aanze kumuita my dear, utasikia vizuri? Hawezi sikia vizuri, lakini ina depend wameanza kuitania wapi hiyo my dear. Lazima akuelezee. Pia venye pia mimi nilikuwa nimeelezea yani akaona. Sasa mimi nikajua kila kitu iko sawa. Iko sawa. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera. Do you have maybe a kid? Hapana. Hauna mtoto. Angalia pale kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje? Kama mimi nitaka tu dem mwenye yani ametulia. Ana mambo mingi. Sasa yani tusumbua, yani si wa kusumbua. Alafu akue support wa hii team. Yaani nikiingia kijani hivi tunaongea nikikaa hivi na anakaa hapa, tunaanza kuzungumzia mambo ya kuuza maji, asiongee mambo mengine. Yaani tunakaa tunaanza kuongea kiasi, naongea maisha, mambo ya maisha ni nini hivyo. Lakini kama upelekana na hii team, tuwezi pelekana. Juu sasa mimi most of the time nikiwa pale kwa plot, I say msee wa mani umeingia? Mbe yeye nimeingia. Ni kitu kayo yani. Alafu hapo tu yani si wa kusumbua. Hata kama anashughulika akona mboga, anapiga mboga yake pale. Iko sawa tu. Juu sasa mimi niko na mboga yangu, lakini kama anataka issue zingine tunaweza ongea nini akitaka kumpeleka out. Sasa mimi siwezi kumwambia ati naendanga out. Mimi naendanga out. Mimi juu nashindana niko out kila wakati kila kazi. Mimi siwezi kumwambia ati twenda out. Jumia hakuna mahali sijaenda. Sasa lakini akisema anataka kwenda out ni nini? Naweza mpeleka pia. Lakini with time, lakini sio kila wakati. Nikipata time. Sasa bro, acha nikuulize. Uko ready unataka kuoa, si ndio? Niko ready nataka kuoa. Sasa mambo na maniu na ndoa zinaendana aje? Sasa hizo vitu zinakuja hapa, nataka tu yani mtu
mwenye ako fan. Eh, fan tu yani. Kwa sababu unajua unaweza pata mtu lakini sasa venye mnakaa pamoja pia anapenda zile vitu una unapenda. Sasa which means mademu Arsenal wa hizo matimu zingine because unataka mtu akuoa. Sasa wewe acha nikwambie advice, guys mzee mtanisaidia hapo kwa comment section. Wewe kama unataka mtu, wacha kuangalia mambo na Man U na Man City. Hii ni maisha ya maisha yako, si ndio? Wacha mtu akikuja wewe mwenyewe utamko. Wewe mwenyewe ataingia tu system hiyo mambo Man U, hizo ni mambo mtu anaye anaingia system. Unaelewa? Ni sawa lakini hapo itakuwa ngori. Nikumoto guys subscribe. So nasema hapo ni ngori. Haya, kila mtu na maisha ya na maisha yake. Mimi nimeongea tu on my part. On my part. But kama unataka mtu mwenye ana follow Man U pia ni sawa. Ni sawa, si ndio? Tu pia iko tu sawa, yani bora kwa support. Yani tunaweza changamua pale kwa nyumba. Tunaongea hizo story kidogo tu yani kwa tunamchanganya. Eh, leo nimetoka kwa game. Eh, leo kumekuwa hivi na hivi pia ananichangamka. Lakini si hadi nakuja hapo naanza kuongea hizo story. Nikakaa ni kwa mwenda wazimu kejani. Hiyo zi. Ndio sasa mtu wake akuzaliwa. Akwetoa support hii team yani. Nitakatoa hapa yani. Hata pia juu pia mimi brother yangu alikuwa ana support hii team. Nikazaliwa ni pia mimi nikaanza kusupport hii team. So hivyo tu yani. Guys maze, mnasikia venye wewe ni Man U damu. Guys maze, mnasikia venye Msee anasema kama uko hapo nje wewe ni demu wa Man U damu ama umesikiza qualification zenye amesema, unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Msee ameweza na nafitizo qualification ni connect naye damu, reach out tuone venye kunae kunaenda. So mrobe me bro, maybe any last word? Ah, sina lingine. Pora tu hizo qualification ya kifika. Ni sawa. Umesema nyumbani ni wapi? Nyumbani Kakamega. Mutuaingo. Maze kama hapa YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.